nazo habari njema. Yuko mtafsiri. Jamani amina. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Mungu. Daniel anatufundisha mambo mangapi? Mambo matatu. Jambo la kwanza, iliweza kusikia kutoka kwa Mungu. Una jambo linakusonga, halina majibu. Unakwenda kwa mchungaji, haelewi. Jini nazo habari njema. Na kwamba yuko mtafsiri. Sasa hivi nafundisha chuo cha Biblia pale Twin, tuna chuo pale. Na wanafunzi kama 8-10. Na baadaye waliniuliza maswali. Kuna maswali mengine magumu niweza nikaambia kwa kweli hiyo mimi sijui. Mmoja akaniangalia akasema, "Lakini askofu, unasikia wewe una degree tatu. Hili nalo ulijui?" Nikakumbuka lile ambalo nilisema hapa. The more you study, the more you know how much you don't know. Kadri tunavyosoma ndivyo tunajua jinsi gani hatujui. Ila najua jambo moja, ya kwamba yupo anayejua, ana majibu ya maswali yako, anapatikana pale Calvary. Jamani amina watu wa Bwana. Unaweza kumpigia makofi huyu Yesu. Jambo la kwanza ambalo ninaliona mimi, ninaona ile hali ya kujitenga ili umsikilize Mungu. Ikitokea huko katikati ya kelele, watu wanapiga kelele. Labda kwenye uwanja wa mpira watu wanapiga kelele, halafu ghafla simu yako ikapigwa, na unapoiangalia unaona ama ni mtoto wako ama ni mke wako ama ni baba anakupigia, na unajua kabisa ya kwamba nikiipokea hapa hatutaelewana. Unafanyaje? Unachukua ile simu, huku unalia, huku unakimbia, unakwenda mahali ambapo hakuna watu, halafu unapokea halo, ehe, habari za huko, hatujambo, naendeleaje? Unamsikia, anakusikia, mnaelewana. Moja ya tatizo ambalo linatufanya tusisikie sauti ya Mungu, ambaye nataka nikwambie hivi, hata leo anaongea, ni kwa sababu we are too busy and we don't listen. Tunashughulika sana lakini hakuna muda wa kumsikiliza. Daniel ilikuwa ni kawaida yake, hata alipofika pale kwenye ikulu ambapo alikuwa amepangiwa kazi, akaangalia kila kitu ni kizuri, lakini akaona vitu ambavyo kama Myahudi, kama mtu ambaye anamcha Mungu, akaona pombe pale ikulu, akaona bia pale ikulu, akaona safari lada pale ikulu. Alikuwa bado kijana, vijana wengine wanachukuana na mabinti, akayaona haya yote, lakini yeye akasema nitajitenga nayo ili nimsikilize Bwana. Jamani amina. Ndio maana sura ya kwanza mstari wa 8 unasemaje? Daniel akaazimu, akaazimia moyoni mwake, wala kumwambia mtu, uhitaji hata kupiga kelele. Yaani alipoangalia yale mazingira, akaazimu moyoni mwake, akajiubiri mwenyewe, akasema, mimi Daniel, ni kweli hapa ninaonekana kama vijana wengine, ni kweli hapa ninaonekana kama watu wengine, lakini mimi wa tofauti, mimi Daniel nimeokoka. Kwa hiyo hii hapana. Biblia inasema akaazimu. I like the English Bible, it says he resolved in his heart. Akazimia. Akasema no, nitajitenga. Na ndio maana Daniel, maombi kwake yale ya kujitenga yalikuwa ndio kacha yake, ndio utamaduni wake. Hata siku moja baadaye waliposema watu wote wasiombe, tunaambiwaje? Daniel akajitenga, akaenda akaomba. Yesu mwana wa Mungu, Biblia inasema hivi, Marko 1:32 nafikiri mpaka 35, inasema hivi, alfajiri asubuhi na mapema akajitenga akaenda mlimani akaomba.
Ni ile hali ambayo unasema napata kuongea na mtu muhimu sana. Ikitokea leo hii umekaa nyumbani, unaifahamu namba ya Dr. Shane, rais wetu mpendwa, halafu saa ikalia, unafanyaje? Mimi najua hata mtoka mbali tu akinipigia, kama niko pale ukumbini, huwa natoka naenda chumbani, sababu nataka nisikilize ni askofu wangu mkuu anaongea. Sasa ikitokea Magufuli kakupigia na hali uliona unafikiri labda si ameniteua. Lakini usahau Magufuli anasema najua kuteua, najua na kutumbua. Jamani, amina watu wa Bwana. Tunasoma Luka sura ya 6 mstari wa 18 unasema hivi: naye Yesu akaenda mlimani akatesha usiku kucha peke yake akimwomba Mungu. Na ndio maana aliporudi asubuhi tunaona Yesu maneno anayosema, anasema hivi: mimi na Baba tu umoja, we communicate. Ninalolifanya mimi, anasema ndilo analolifanya Baba. We are in agreement, we talk. Kwa sababu maombi ni mawasiliano, unasema na Mungu anafanya nini jamani? Tatizo sisi tunajua tu kusema, hatujui kusikii. Angalia maombi yetu, unaweza kumwona mtu saa nzima, Baba katika kila yako utakanya, utakanya Bwana, utakanya Bwana, nipe jibu Bwana, sema nami Bwana, mbona sielewi Bwana, mbona sielewi. Halafu Mungu anasema hivi, na mimi sikuelewi, mbona unipi time nikwambie? Jamani, amina watu wa Bwana. Yaani wewe una swali, unataka Mungu akujibu, unasema Bwana, kuna mambo sielewi, kwa nini haya yanatokea, sema nami Bwana. Alafu wewe saa nzima unaongea wewe, unavunja mapepo, unayatoa baharini, unayapeleka makaburini, unayatoa makaburini, unayapeleka baharini. Maana unajua sometimes mapepo huwa mpaka anachanganyikiwa, mwingine toka, mwingine siji ngoka, wende baharini, mwingine wende makaburini, wende wapi? Sio mbaya, kuna wakati lazima tushughulike naye, kuna wakati lazima tumdisturb, kuna wakati lazima tumnyanyase tukiwa na nguvu za Bwana, lakini kuna wakati wa kukaa na kusikiliza Mungu anasema nini. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Nikikuuliza Mungu anasema sana wakati gani, ninajua utaniambia wakati wa mahubiri, roho sifuri. Wakati wa mahubiri ni kweli Mungu